Hata ikuwa kwa hii shamba, alafu tunatoa hapa tukipandia, tukipanda hii napier grass. Alafu hii napier grass yenyewe mbegu wanafunzi vile walikuwa wanapanda tukasema hapana. Ndizi hatuwezi kupanda hivyo kama mahindi. Because tunaweka saka. Sasa tukaamua kupanda hapa hapa na pale. Lakini nataka kuambia kuna watu wale wanafunzi ambao walipanda. Hizi ndizi ni za kari. Nilitoa kari kakabaka Kenya kakaji usaji nisuti. Hizi ndizi zote ni hapa. Nilipozileta zilikuwa zinatoshana hivi.